Unajua aje? Ile namba ulinituma ile day nimeipata. Haya. Au msana baada ya kujua. Hebu sasa jiintroduce kama, hebu jiintroduce sasa. Mimi natoka Homabay. Baba unaniangusha. Homabay bwana, jiintroduce vizuri. Achana na mambo ya Homabay. Homabay wapi? Jiintroduce vizuri. Hey, y'all, come look at this. That Homabay. The bedrock of Nyanza. The heartbeat of Nyanza. Encha ulisema wewe ni wa chama gani? Chama cha papa na mama. Hiyo chama sijaisikia. Kwani kina nani niombea basi hapo? Omagati. Uncle Willy. Umesikia chenye Awiti ameamua kufanya? Nasikia alipigwa na bibi juzi. Hapana, hajasema ni mambo ya kupigwa na bibi. Anataka nimpatie namba ya mtu mwingine. Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Nikafundishwa kwa Sunday school, wewe ukitoa utabarikiwa. Na utapata ile imewekwa pressed down, shaken, overflowing. So ni mpati tu hii, nitapewa ingine. Yes. Aish, siye pia jitafutia huko Facebook. Iyo ni kitu gani by the way? Kama hiyo kitu hiko, muulise kabla mchaye chaye ipisha huko mbele. Facebook ni macho tu kama zizo macho zako. God have mercy upon us. Ebu ni waulize. Kwani alikuwa wapi yenye sahii ndiye anatafuta demsa? Asubuhi siasa. Saa sita siasa. Jioni siasa. Na imechamuka Nairobi. Lakini si ameleta vitu mingi hapo Mabei. Wewe umeleta nini? Wewe Supogot. Ndio ujilete mbele yetu. Mimi naye sahii bado sina kitu ya kuwaletea. Hey, y'all, come look at this. Kama kuna kaa na mama yako, usikuje hapa. Nasikia hadi wewe ni mademu wamekuwa wakikutext. Yes. Hadi siku hizi. Ingawa kwa mwezi mbili sasa hizi sijasikia. But siku hizi hawaitwi mademu. Lakini siku hizi mnaitwaje? Wanajiita slay queens. Hiyo ni Kiingereza tupu. Walikuwa wanakusumbua saa ngapi hivi? Hawajui mimi nimelala usiku. Wanapiga simu amuka bwana. Mimi hiyo usiku ndio huwa napenda kuwakenipigia cause wanaleta vitu zingine mzito mzito. Hey, y'all, come look at this. Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe. Au maslay queens wewe wanakutreat aje ni ukiwanyima pesa? Badala ya kuja kuniuliza maswali. Si ndio? Eh, na alafu sasa ile wanaanza vita yao, wanaingia media houses Nairobi na kununua kichana moja pesa sijui 1000 ama 2000. Eish. Na hiyo wamefanyia governors ngapi sasa hii? Governors 11 kwa siku 3. Iko. What? Wait, where are we? Kimbia tu chukue namba mbio mbio urudi. Wow, huo kwa the oge doctor. God have mercy upon us. Sema hiyo kitu kwa Kiswahili. So nani ataelewa hiyo lugha yako? Hey, y'all, come look at this. Forward, ever, neck, left, backward, left. Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up. Forward, ever, neck, left, backward, left. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Save up. You don't laugh finish, you just want the wrong go. No, now press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press and to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press and to the get our notification so that I go there among the first person to see our skit.